Maamuzi yaliyofanywa na Young Africans siku ya jana, leo tumepewa ufafanuzi kuhusiana na maamuzi yale, lakini kuna surprise kidogo. Hii ni taarifa hata ambayo mimi pia imenishtua. Nitakujuza. Ngoja tu nianze na la kwanza. Kitendo cha Young Africans kumrejesha Abdelhamid Mwalini kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans sio maamuzi yaliyofanywa na viongozi wa Young Africans, bali ni maamuzi yaliyofanywa na kocha mkuu wa kikosi hicho, kocha Pedro Gonçalves, kama sehemu ya kutibu changamoto ambayo amekutana nayo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kocha Pedro alieleza kuhusiana na changamoto ambazo amekutana nazo toka aanze kuifundisha Young Africans sasa kwenye ligi kuu. Na moja ya changamoto ambayo amekutana nayo iliyoweza kumnyima alama katika kikosi chake cha Young Africans ni zile games za away, na hasa viwanja ambavyo wanakuwa wanaenda kukutana navyo kule. Kwa hiyo katika benchi lake la ufundi anakosekana kocha ambaye ana experience vizuri na mechi nyingi za ligi kuu ya Tanzania bara, hasa mechi ambazo zinachezwa katika viwanja hivyo vya away. Kwa hiyo alihitaji kupata mtu ambaye ana experience vizuri na ligi hii ya Tanzania na ambaye atakuwa anamsaidia katika mawazo kwa ajili ya mechi hizo, hasa hizo games za away. So Abdelhamid Mwalini haji kuifundisha Young Africans, bali anakuja kuongeza experience kwenye benchi la ufundi la Young Africans chini ya kocha Pedro Gonçalves, ambaye yeye ndo ataendelea kuifundisha Young Africans. Lakini jambo la pili ambalo limeni surprise, watu wengi tulikuwa tunazungumza kuhusiana na sajili za Young Africans za msimu huu. Sasa surprising ni kwamba usajili wa dirisha kubwa la Young Africans na usajili wa dirisha dogo la Young Africans, kwa mujibu alichokiongea afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, ni kuwa hakuna kiongozi wa Yanga ambaye amehusika katika sajili hizo, bali ni sajili ambazo zimefanywa na makocha. Kwa maana katika dirisha kubwa alifanya kocha Romain Folz, na katika dirisha dogo hili sajili zote zimefanywa na kocha Pedro Gonçalves. Yeye ndo alikuwa anahitaji wachezaji, then viongozi wanaenda kumchukua mchezaji. Naomba nisiongezee kitu chochote. Hizo ndo taarifa mbili naomba nikujuze. Bye bye.